إنما الأعمال بالنيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار. نعم karibu tena katika mwendelezo wa somo letu la busara na hekima za uongozi. Busara na hekima za uongozi. Katika darasa iliyopita tulitizama baadhi ya mifano ambayo inatuweka wazi na kutuonyesha namna ambavyo kiongozi anatakiwa awe na busara na hekima katika uongozi wake. Tukaona mifano mbalimbali ikiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio lile la Sulhu Hudaibia, ambapo kuna vijana, ambapo ndipo tulipoishia, wale vijana ambao takriban 70 au 80 walikuwa wamejiandaa kuvuruga mazungumzo yale. Na tukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwadhibiti wale vijana, tayari wakawa wamekamatwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuchukua maamuzi magumu zaidi ya kuwa aliwasamehe, akawaachia huru na akawasamehe. Sasa hii ni busara na hekima, kwamba tupo ndani ya mazungumzo ya suluhu, ambao ndani yake insha Allah kupitia mazungumzo hayo patakuja kupatikana nusura kubwa. Kwa hiyo mtazamo wa mbali na busara na hekima zikalitizama lile swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuacha. Lakini watu wa sira au watu wa tarikh wanalielezea hilo kuwa lileta athari kubwa sana, kitendo tu cha kuwasamehe likaleta athari kubwa sana mbele ya Uislamu na upande wa wale washirikina. Kwa Uislamu ilikuwa athari yake kubwa ilikuwa ni kuonyesha au jinsi ambavyo walivyoonyesha Uislamu jinsi ulivyo na hekima, na kuonyesha kwamba sio watu wa vurugu, sio watu wa vurugu, sio watu ambao ni wafujo, na wala si watu wa kulipiza visasi. Kwa hiyo ikafika mahala athari ikapatikana, na hata jambo ambao lilikuwa kiliendea lilionekana pia kwamba kweli hawa si watu wa shari, ni watu wa khairi, wamekuja kufanya ibada yao ya umra. Lakini hapa katika tukio hili leo, katika hali ya kawaida ingefika mahala mambo yangevurugika, jazba zingetawala, na hatimaye kusingefikia mafanikio ambayo yaliyofikiwa. Kwa busara hapa, busara na hekima zilitumika. Sasa viongozi pia tuchukue hili, namna ambavyo yanapotokea mazingira kama hayo tunatakiwa tuwe namna gani ili tuweze kufikia katika malengo ambayo tunayo yakusudia, ambayo ni kuwapeleka watu hawa au waumini wetu katika mazingira ambayo yatakuwa na maslahi na wao kwa sasa, lakini pia kwa baadaye zaidi. Na jambo jingine ambalo pia ndo tunaanza nalo kama jipya, baada ya kuwa tumetizama lile ambalo lililopita, ambalo ilikuwa ni kwenye mazingira ya wale vijana wenye hamasa walipotoka kutaka kufanya yale ambayo waliotaka kuyafanya. Na pia busara nyingine au mfano mwingine ambao unatuonyesha busara na hekima za uongozi, busara na hekima za uongozi, ni tukio sasa
la uandishi wa ule mkataba. Ni tukio la uandishi wa ule mkataba uliotokana au uliozaliwa na mazungumzo baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale washirikina wa Maka. Anatueleza watu wa tarikh kwamba baada ya kuwa mazungumzo yametimia sasa na mikataba ikawa tayari, aka anaandika, yani akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumueleza Ali radhiallahu anhu ambaye ndiye mwandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mkataba huu. Upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwandishi alikuwa ni Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, na upande wa washirikina alikuwa ni Suhail ibn Amr. Hawa ndio walikuwa wawakilishi wa pande mbili katika mkataba huu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali radhiallahu anhu, andika bismillahir rahmanir rahim. Suhail ibn Amr ambaye ndiye mwakilishi wa upande wa washirikina anamwambia usiandike, anasema la aarifu hadha walakin uktub bismika allahumma. Anasema Suhail ibn Amr yeye akakataa, akasema kwamba la aarifu hadha, mimi sijui hii bismillahir rahmanir rahim. Hiyo bismillahir rahmanir rahim ni ya kwenu nyinyi huko, lakini mimi sitambui kitu kinaitwa bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa kama unataka uktub bismika allahumma, andika bismika allahumma na wala sio bismillahir rahmanir rahim. Sasa ukitizama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili hakuleta gogoro. Andika bismika allahumma, akamwamrisha Ali radhiallahu anhu aandike badala ya kuandika bismillahir rahmanir rahim, katika hali ya kawaida kabisa. Katika hali ya kawaida kabisa, hapa ingetokea sintofahamu. Kwa nini tusiandike bismillahir rahmanir rahim? Mnatuambia tuandike kama mlivyozoea nyinyi, kama mlivyokuwa mnaandika au kama mnavyoandika wakati mpo katika ushirikina wenu. Bismika allahumma mnataka tuandike, wakati sisi katika Uislamu imekuja tunaanza na bismillahir rahmanir rahim, na huko kwa zile mila zenu na uandishi wenu tumekushatoka. Kwa nini mtulazimisha hivyo? Sasa hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliona kwa busara zake na hikima, hili halina shida, kwa maana hili halina athari katika swala zima la katika swala zima la kile tunachokiendea. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliangalia pia kile tunachokiendea, tunakiendea kitu gani ambacho tunachokiendea kina maslahi makubwa kuliko tungeanza kuzozana kwenye hiki ambacho tulichonacho hapa. Chenye maslahi makubwa ni maslahi ya dawa, ni maslahi ya Uislamu ya muda mrefu. Lakini hiki tukianza kuzozana na hiki ambacho sio lengo, kinaweza kafika mahala kikatukosesha kufikia katika lengo ambao ni maslahi makubwa na mapana. Kwa busara na hikima za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilitumika hapa katika kulitizama hili. Zilitumika katika kulitizama jambo hili, hikima na busara za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Ali andika. Lakini haikuishia hapo. Pia kilichofuatia baada ya kuandika bismika allahumma, baada ya kuwa wao ndo wametaka, ikafuatia sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali endelea kuandika, andika hivi: hadha ma sala alaihi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Suhail ibn Amr. Hii pia ikaleta shida. Akamwambia andika, maana yake nini? Kwamba hiki ndicho walichokubaliana, ndicho walichowafikiana Muhammad mtume wa Allah na Suhail ibn Amr. Hapa pia pakaleta shida. Suhail ibn Amr ambaye ndio mwakilishi wa washirikina akasema hapana, la ushahidtu annaka rasulullah lam uqatilk walakin iktub ismaka wasma abika. Akaambia lau
ningekuwa nashuhudia kwewe ni mtume wa Allah, anasema nisingekupiga vita wewe. Yani ningekuwa najua na nakiri kuwa na nashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Allah, nisingekupiga vita. Kwani kuna sababu gani kupiga vita wakati mimi nimeshakubali kuwa wewe ninakushuhudia kuwa ni mtume wa Allah? Kuonyesha kwamba mimi sishuhudii hilo na sikubaliani na hilo. Kwa ajili hiyo basi, andika jina lako na jina la baba yako. Andika jina lako na jina la baba yako. Pale Ali radhiallahu anhu akagoma, haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, futa hiyo walioandika wao, futa ulioandika ulichokiandika wewe ambacho ni hadha maswala Ali Muhammadur Rasulullah Suhail ibn Amr. Ondoa hiyo Muhammadur Rasulullah, ondoa, andika Muhammad ibn Abdullah. Ali radhiallahu anhu kibinadamu hakufanya vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, akamwambia nionyeshe ulipoandika. Akamuonyesha, akafuta yeye mwenye alichokiandika Ali radhiallahu anhu. Mtume akakifuta kwa mkono wake, akaandika, akamwambia andika Muhammad ibn Abdullah. Hadha ma sala alayhi Muhammad ibn Abdullah man Suhail ibn Amr. Kwamba haya ndio aliyokubaliana Muhammad ibn Abdullah. Aliyokubaliana nani? Na Suhail ibn Amr. Sio haya ndio aliyokubaliana Muhammad Rasulullah na Suhail ibn Amr. Sasa hili pia likaleta shida. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, akafuta akaandika kile alichokitaka wao. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa in kadhabtumuni. Haika mimi ni mtume wa Allah tu, hata kama mtanipinga kuwa sio mtume wa Allah. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alitumia busara. Hapa pia busara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hikma zilitumika. Kwamba jina sio sababu. Malengo makubwa ni yaliyomo mule. Kwa maana ya kwamba akifuta kuwa haya ndio aliyokubaliana Muhammad Rasulullah na Suhail ibn Amri, na akiandika haya ndio aliyokubaliana Muhammad ibn Abdullah na Suhail ibn Amr, haina athari. Ndio maana akasema hakika mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama mtanipinga. Inni rasulullah wa in kadhabtumuni. Hakika mimi ni mtume wa Allah hata kama mtanipinga. Kwa kuandika jina lake pale Muhammad ibn Abdullah, haliondoi sifa yake ya kuwa mtume. Utume utabakia pale pale hata kama ataandikwa pale Muhammad ibn Abdullah. Sasa hapa, ndugu yangu mtazamaji, hekima na busara zilitumika. Kwa nini? Kwa kuangalia maslahi mapana, maslahi makubwa, kwamba hili la Muhammad ibn Abdullah haliwezi likapelekea tukakosa maslahi makubwa eti kwa sababu hatukuandika Muhammad ibn Abdullah. Eti kwa sababu hatukuandika Muhammad Rasulullah, tukaandika Muhammad ibn Abdullah. Haliwezi kukosesha maslahi mapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali radhiallahu anhu, futa hapa. Alipokataa kufuta, akafuta yeye na akaandika vile. Maana yake hapa pia panahitaji au kuna somo na hikma na busara za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaozipata katika hili. Leo kiongozi anaweza akajisikia vibaya au akaona ametukanwa, akaona hakutendewa haki kuitwa jina lake bila kuitwa, kutajwa kwenye zifa zake, akaona hakupewa haki yake kwa kutajwa kwa jina bila kutangulizwa wadhifa wake. Lakini kwa maslahi mapana na busara anayotakiwa awe nayo kiongozi, hili halijalishi. Aangalie maslahi mapana yanayopatikana kutokana na kile kinachoendewa, na wala sio kile kilichoandikwa au kilichokuwa dhahiri pale.
yako ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Al-Hidayah, basi nakuomba tuwe pamoja na tuendelee kushirikiana katika hili tupate mengi na mengi na mengi ambayo tulioandaa kwa ajili ya kukulisha, lakini pia kukushibisha kile ambacho unachotakiwa kukipata katika dini yako, lakini pia katika dunia yako. Niseme au nimalizie kwa kusema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote ila Allah wa rasulih fana Al-Hidayah online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono Al-Hidayah online TV, uongofu kwa walimwengu.